amefanya muhanga mkubwa kutoka Msumbiji. Kwa na mhadhara Msumbiji, lakini baada ya kutaarifiwa kwamba anahitajika Zanzibar, basi imebidi aje na anataraji kuondoka mapema kwenye boti kama ya saa 3. Tunashukuru jitimai ya Paje, Mungu amejalia imeitikwa zaidi na wahadhiri kutoka sehemu mbalimbali. Na wameijali zaidi. Idhini yenu Waislamu, tutakuwa tayari inshallah kumsikiliza. Tutakuwa tayari inshallah. Tutakuwa tayari inshallah. Kwa Sheikh Yusuf Diwani tutamuomba asogee. Lakini pia kuna taarifa kutoka katika kamati ya chakula baada ya kumaliza kusikiliza Sheikh Yusuf Diwani. Wale wote ambao wana risiti za chakula Diwani, ili tumsikilize kile ambacho nacho. Makini kidogo, tumechoka choka, hebu tunyanyukeni kidogo jamani. Sote tunyanyuke tu usingize. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislam, naona tuko wengi lakini sauti za salamu bado sisikii. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Bismillah ya ilaha al-makhluq. Ala ladayka shukran mashquq. Amawiya khalaqtana min ma'i dafiq. Ya man rabaytana bi rahmatika al-lasiq. Nashhadu annaka rabbus samaa'i tabaq. Wa Muhammadun nabiyyukam masduq. Muhammadun najina yawma sa'iq. نتوصل يا الله بحبيبك الرفيق اللهم صل صلاة مشقوق ورافع درجة على سيد المخلوق وعلى آله الأصداق وصحابته منهم أبا بكر الصديق أما بعد أكم شكر الله سبحانه وتعالى نكم تك يا رحمة كي ينغزويت وأمة ونمتم محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. Ima watukufu ndugu zangu wa Islamu, kwa hakika mkusanyiko huu ni miongoni mwa mikusanyiko iliyokuwa bora kabisa, na tutapata faida na malipo makubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tunakaa na kukumbushana miongoni mwa maneno yaliyosemwa na Mwenyezi Mungu na bwana mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wa sallama. Ndugu zangu wa Islamu, ama katika hali na hakika nimetoka mbali sana katika ardhi ya Msumbiji, katika sehemu moja inayoitwa Nampula. Huko tulikuwa tukifanya muhadhara, na nimetoka huko nikiwaacha wenzangu nikiwa na lengo la kuja katika hadhara hii, katika jitimai hii, ili kufikisha miongoni mwa yale ambayo yalisemwa na Mwenyezi Mungu na bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na hii ni baada ya kupata mawasiliano kutoka kwa amiri wangu hapa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ama mada ninayokusudia kuizungumza kwa muda mfupi mno ni mada yenye anwani inayosema kaifa tajidul walada au al walada au at tawamaini binisbati al Qur'an wal hadith. Maana yake, utampataje mtoto wa kike au wa kiume au watoto wawili pacha kwa mafundisho ya Qur'ani na hadithi za mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani wewe kama Muislam hapo ulipo, una uwezo wa kumpata mtoto wa jinsia uitakayo. Sio maneno yangu, bali ni maneno ya Mwenyezi Mungu na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ningependa kwa kila Muislam hapo alipo, basi shikapeni na karatasi ili upate kuandika pointi muhimu, ili uweze kuhiari wakati huu unataka mtoto wa jinsia gani. Lakini kabla sijaingia moja kwa moja, ili kutoa somo maalum ya kwamba wewe kama Muislam utampataje mtoto wa kike au wa kiume au watoto wawili pacha kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza ni watoe hofu wale watu ambao wanahisia na mawazo ya kwamba
Sala la kumpata mtoto wa jinsia uitakayo, hilo linabakia katika kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza ni watoe hofu katika hilo, alafu niingie indipu kabisa katika somo langu, ili kila mmoja apate kujifunza mafundisho yaliokuwa bora, awe na khiari ya kwamba namna gani ataweza kumpata mtoto wa jinsia aitakayo. Ndugu zangu Islam, tumswalieni Bwana Mtume. Ukitazama katika 42 49 Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha inathan wa yahabu liman yasha adh-dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha aqiman innahu alimun qadir. Sadaqallahu wa rasuluhu. Ndugu zangu Islam, ama ukitazama aya hii, Mwenyezi Mungu aliposema lillahi mulku samawati wal ard, hakika ni mali yake Mwenyezi Mungu falme wa mbinguni na ardhini. Yakhluqu ma yasha, anaumba Mwenyezi Mungu kwa namna atakayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa katika yakhluqu ma yasha ndiyo sehemu ambayo ninakusudia niweke kituo. Alafu mbele Mwenyezi Mungu anasema yahabu liman yasha, hapa pia nakusudia niweke kituo. Inathan wa yahabu liman yasha, pia nakusudia niweke kituo. Dhukura au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, pia nitaweka kituo. Wa yaj'alu man yasha aqiman innahu alimun qadir. Katika somo hili au katika aya hizi mbili, aya 49 na aya 50 katika sura ya 42, bimaana surati Shura, hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ndio ambayo inatoa picha ya kumfundisha mwanadamu namna gani ataweza kumpata mtoto, imma wa kike au wa kiume au watoto wawili pacha, kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vipi, je, aya hii inakuwa aje ili iweze kutupa somo hilo? Alafu twende tukamtazame mwanachuoni wa hadithi ambayo si mwingine ni al-alimul allama Jalaluddin Abdurrahman Suyuti. Yeye amesema kunaumba kwa namna atakazo yeye. Kwa nini hii yasha ya kwanza tunasema anaumba Mwenyezi Mungu kwa namna atakayo yeye? Ukitazama aya ya 49 na aya ya 50, ndani ya aya hizi Mwenyezi Mungu ameyataja maneno yasha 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 yasha, maneno manne katika aya hizi mbili. Lakini hapo wanachuoni wanasema ya kwamba yasha ya kwanza hiyo inamhusu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wakati katikati ya aya hizi kuna yasha mbili ambazo hizo zinamhusu mwanadamu, wakati yasha ya mwisho katika hizi nne inarudi tena kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi inarudi kwa Allah na vipi hizi yasha mbili ziwe zinamhusu mwanadamu, ili tupate somo ambalo ndani ya somo hilo kuna adabu tisa maalum ambazo kama mtu atazitekeleza maana yake atakuwa na uwezo wa kumpata mtoto kwa jinsia aitakayo. Ukitazama hii yasha, watu wa fani wanasema kwamba kuna kanuni moja inayoitwa jinas. Jinas maana yake ni nini? Wanasema huwa an yatashabaha lafudhani fi nutqi wa yakhtalifa fil ma'n, yani matamko yanaweza yakawa yanafanana kama jinsi alivyo katika matamko yake, lakini yakatofautiana katika maana. Hapa naomba mnielewe vizuri hapa. Wanasema watu wa fani kwamba aljinas, jinas maana yake nini? Wa huwa an yatashabaha lafudhani fi nutqi wa yakhtalifa fil ma'na. Maana yake ni matamko yanaweza akaja yanafanana kimatamshi, lakini kimaana yanakuwa tofauti. Na hii jinasi imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna jinasi ambayo inaitwa tammu, ambayo iliyotimia, nayo inakuwaje? Wa huwa mattafaqa lafdhani fi arba'ati al-umur, nayo ni ile ambayo yamefungamana au yamekubaliana maneno mawili katika mambo ya aina nne. Jambo la kwanza kabisa, nau'ul hurufi. Kwanza unatazama namna ya herufi zake. Hebu twende sambamba sasa tuone namna ya herufi zake. Ukisema Mwenyezi Mungu yakhluqu ma yasha, hii yasha, tunatazama nau'ul hurufi, namna za herufi zake. Alafu tunakuja baada ya namna ya herufi zake, tunakuja wa shakluha, na umbile lake. Je, hii yasha limekaa katika umbile gani neno hili? Alafu tunakuja na adaduha, idadi yake, idadi ya herufi zake. Kwani hii yasha ina idadi ya herufi ngapi? Alafu tunakuja tartibu, hampangilio wa haya maneno yamekaa katika mpangilio wa aina gani. Hapa tutapata mafundisho sahihi kabisa ya namna ya mmoja wetu ana uwezo wa kumpata mtoto wa jinsia aitakayo. Vipi?
nakuja katika hali nzuri na twende sambamba ili mpate kunielewa katika hali ya ufasaha na uzuri zaidi. Tusemeni inshallah. Waislam tusemeni inshallah. Ndugu zangu waislamu, amma Allah aliposema lillahi mulku samawati wal ard, ni mali yake Mwenyezi Mungu falme wa mbinguni na ardhi. Yakhluqu ma yasha, anaumba katika namna anayotaka. Hapa watu wa fani ya sarfa wanasema hii yasha aslul kalima shaya ah. Shaya ah. Hatha filu thulathiyi almujarrad fazida fi awali alhamzatu lil ikhraji wa ta'diya fasara ashaya ah. Thumma uskinati fa'ul kalima litamami bina'il wazan fasara ash ya'a ala wazni akrama yukrimu ikraman. Thumma zida fi awali al-ya'u lil-mudar fadhumma fi akhiri bid-dukhuli ya'il il-mudar fasara ya'ash ya'u ya'ash ya'u. Thumma قلبت الهمزه بعد ثم قلبت الهمزه بعد ان ضم الياء للمضار فصار يشيء neno likawa zito hapa alisomeke fahudhifat alwaw biadam ihtiyajiha waw ikaondolewa kwa sababu haihitajiki kuwepo pale fasara yusha ثم فتحت الياء للمضار للفصيحه تسياء للمضار كتي وفتحا كاجل يا فصاحه ونن فصار يشاء فادغمت في الايه فصار لله ملك السماوات والارض لمالك منيز مungu فلم ومبنغوني نا ارذين يخلق ما يشاء انعمب كاتكا نمنا ازتكازو يي الله سبحانه وتعالى هي يشاء يا كwanza inarudi kwake الله سبحانه وتعالى. Mbele Mwenyezi Mungu anasema yahabu liman yasha. Unaiona maneno yalivyokaa, Mungu anasema liman, Mwenyezi Mungu anampa bure. Ukisikia yahabu maana yake anampa bure bila malipo ya aina yoyote. Liman yasha, hii yasha ya pili wanasema inafasirika kwa anayetaka, kwa sababu watu wa fani hii yasha ya pili wanasema aslul kalima shaya ah. Shaya ah. هذا فعل ثلاثي المجرد فزيد في أول الياء للمضار فضم في آخر بالدخول الياء للمضار فصار يشايا أو. ثم أسكنت فاء الكلمة لتمام بناء الوزن فصار يشياء أو. ثم نقلت حركة عين الكلمة إلى فاء الكلمة لأنه حرف صحيح وما بعد وما قبله حرف معتل فصار يشاء. Faudghimat fil aya fasara yahabu liman yasha, Mungu anampa yule anayetaka. Anayetaka anampa nini? Inathan, mtoto wa kike. Na hapa kuna adabu tisa maalum ambazo zilizosemwa na mwanachuoni mkubwa al-alim al-allama Jalaluddin Abdurrahman Suyuti. Adabu hizo tisa kama utazitekeleza, maana yake utampata mtoto wa jinsia uitakayo. Sasa pasema ya habu liman yasha inathan, Mungu anampa anayetaka, anampa mtoto wa kike. Wa ya habu liman yasha udhukur, na Mwenyezi Mungu anampa anayetaka, anampa mtoto wa kiume. Kadhalika pia hapa kuna adabu tisa maalum ambazo kwazo zimesemwa na mwanachuoni al-alim al-allama Jalaluddin Abdurrahman Suyuti. Kama utazitekeleza adabu hizo, utakuwa na uwezo wa kumpata mtoto wa jinsia uitakayo. Ni yupi katika sisi Waislamu ambaye yu tayari kumpata mtoto wa jinsia itakayo? Mikono juu. Sote tuko tayari. Inshallah. Sasa tuende sambamba mpate kuelewa nini kilichokusudiwa katika aya hii. Mbele Mwenyezi Mungu anasema au yuzawijuhum, hii au watu wa nahau wanasema ni harfu al-atfi litakhyir au litalabi ta'yin, maana yake ni ya kutafuta ubainifu au kwa ajili ya khiari. Wewe una khiari upate mtoto aina gani? Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au Mungu anaweza akamchanganyia huyu mtu akapata watoto pacha, ima wa kike tupu au wa kiume tupu au wa kike na wa kiume. Ndio maana maneno yakaja dhukranan wa inatha. Lau kama isingekuwa hivyo, basi maneno yangekuwa au yuzawijuhum dhukura, ndio ingekuwa hivyo, ingekuwa tayari inatosha. Lakini kwa kuwa dhukrana wanasema ni sifa hii, au Mwenyezi Mungu atamjalia mtu huyu anayetaka, baada ya kujua zile mbinu apite katika mbinu gani ambazo zilizoelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, atapata watoto wa jinsia aitakayo. Mbele Mwenyezi Mungu anasema wayaj'alu liman yasha wayaj'alu man yasha aqima. Sasa hii yasha ya mwisho inarejea tena kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamjalia yule ambaye anayemtaka yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kuwa
sasa. Sasa sikiliza ilaka, mafungamano ya maneno ya mwisho ya aya hii, utajifunza vitu vya msingi. Mungu anasema innahu alimun qadir, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno katika hayo. Na yeye Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mjuzi, anawapenda sana wajuzi. Ndio maana akauliza swali ndani ya Qur'an, hali akisema hali yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanaweza kuwa sawa wanaojua na wasiojua? Maana hapa imetumika istifahamul inkari, yani ni istifahamu inayohitaji majibu ya kukanusha. Ndio maana Mungu akasema hivi innahu alimun qadir, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno, na ndiyo mwenye kukadiria ujauzito huo baada ya kutunga utatoka katika siku gani, ili awe mtoto katika aje mtoto duniani ni siku gani na katika wakati gani. Ndio miongoni mwetu wapo ambao wanaozaliwa 9 ashhurin, kwa muda wa miezi 9, wapo ambao wanazaliwa akalla chini ya miezi 6, miezi 9, na wapo ambao wanaozaliwa zaidi ya miezi 6, miezi 9. Ukitazama katika historia, kuna bwana mmoja anaitwa Sufyan ibn Hayyan. Huyu bwana alikaa tumboni kwa mama yake 40 sinin, miaka 4. Lakini Ibn Mazahim naye alikaa tumboni kwa mama yake sanataini takriban, miaka 2. Na mimi ninayezungumza hapa nimekaa tumboni kwa mama yangu miezi 12, bi maana mwaka mzima nikiwa ndani ya tumbo la mama yangu kama mimba. Tumswalieni bwana mtume. Sasa ndio Mwenyezi Mungu anasema kadir, yeye ndio mwenye kukadiria. Sasa baada ya hatua hizo zote kupita, Mungu sasa anakadiria muda gani wewe utatoka katika maisha haya ya dunia. Sasa ndugu zangu Waislamu, katika hali ya kwanza na aya hii ni kutaka kuwatoa hofu ya kwamba swala hili tayari limefundishwa ndani ya Qur'an. Sasa twende sambamba, namna gani wewe kama Muislamu hapo ulipo utampataje mtoto wa kike au wa kiume au watoto wawili pacha kwa mujibu wa Qur'an. Jana nimemsikiliza shekhe wangu hapa aliongea mada nzuri mno, hali akisema kuna kina mama wanakwenda mahala wanafikia wanaziniwa kwa sababu wanataka kupata watoto wa jinsia fulani. Labda mama huyo ana mzee huyo, pamoja wamefanikiwa kupata watoto wa kike tupu. Huenda kuna mambo haya walikuwa wakiyafanya bila wao kufahamu, wakajikuta wanapata watoto wa kike tupu au wa kiume tupu. Ikafikia mahala sasa mwanamama au mwanamume fulani akawa anafikia mahala anatamani kupata naye mtoto wa kiume. Sasa hajui nini afanye maskini. Katika hali namna hii ndio pale utakuta wanatoka sasa katika silsila ya Kiislamu. Lakini leo tusemeni insha Allah, kila mmoja atatoka hapa amefahamu atawezaje kumpata mtoto wa kike au wa kiume au watoto wawili pacha kwa mujibu wa mafundisho sahihi ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ama katika hali ya masala haya, adabu 9 ni za msingi mno, ambazo kama utazitekeleza wewe Muislamu, maana yake utakuwa na uwezo wa kumpata mtoto wa jinsia uitakayo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hayo anasema mwanachuoni huyu Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, mwanachuoni mkubwa mno wa hadithi huyo, anasema kwamba adabu hizo zipo adabu 9, lakini 3 kabla, adabu 3 zinakuwa kabla ya kuingia katika chakula chenyewe cha usiku. Nitatumia maneno magumu kidogo kwa sababu sasa hivi ni asubuhi na watoto wako macho. Kweli si kweli Waislamu? Naam, nitatumia lugha kidogo ngumu kidogo, lakini kwa watu wazima mtanielewa nini nakusudia. Naam. Sasa Jalaluddin anasema adabu 3 zinakuwa kabla ya chakula, na adabu 3 zinakuwa ndani ya chakula chenyewe, na adabu 3 baada ya chakula. Si ndio hivyo Waislamu? Ukitaka kula sinatakiwa unawe kwanza, adabu ya kwanza. Alafu adabu ya pili si unaingia katika chakula chenyewe. Adabu ya 3 ukishamaliza jamani unafanya nini? Utabakia hivyo hivyo? Inatakiwa unawe. Sasa hizi ni adabu. Na mimi sasa nitazieleza adabu 3 za kabla, adabu 3 za ndani ya chakula chenyewe, kama nitaona inafaa kuzieleza za ndani ya chakula chenyewe. Lakini nikiona nimeshindwa kuzitafutia mbinu ya uzungukaji, nitakupa ufafanuzi wa kufahamu hizo adabu za ndani ni adabu gani, ili utapozitekeleza adabu hizo, basi utaweza kumpata mtoto wa jinsia uitakayo kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Nami nikiwa ni mmoja katika watu ambao waliofanya utafiti wa somo hili ndani ya watu 33, na nikapata watoto pacha
nikawaacha kama nilivyowataka wa kike na wa kiume, alhamdulillah rabbil alamin. Watu 33, somo hili tulishalitumia kwa ukamilifu na tumepata watoto wa jinsia kama tulivyotaraji. Na baada ya somo hili kila mmoja katika Waislamu naomba alitumie, aende kulitumia nyumbani kwake somo hili yeye na mkewe, alafu utaniambia uhakika wa maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, adabu ya kwanza anasema mwanachuoni huyu, taqdimu almulaaba liyastariha qalbu zawja wa yatayassar muraduha. Jambo la kwanza anasema taqdimu almulaaba, kwanza ni kutanguliza mulaaba maalum, mchezo maalum. Sasa hapo utajiuliza mwenyewe, mchezo huo mpira au mdako? Mimi sijui huko. Sasa anasema ni kutanguliza mulaaba, na hii sio kwa maneno yake tu, la, bali ni kwa maneno ya bwana mkubwa, bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kitazama katika hadithi ya maarufu kabisa iliyopokewa na Khatib ibn Jabir, yeye anasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anil muwaqati qabla al mulaaba, Mtume amekataza isifikie mtu akiwa na mkewe tayari kwa ajili ya kula chakula kile cha usiku bila kutanguliwa na mulaaba maalum, mchezo maalum, ambao mchezo huo ameubainisha mwanachuoni Abdul Fattah. Nitaeleza habari hizo, alafu kila mmoja atapata kuelewa, alafu kila mmoja akitoka hapa, yule ambaye ana mke aende akalifanyie utafiti somo hili, alafu kisha baada ya hapo naamini ipo siku tutapigiana simu, e bana, zile habari ziko sahihi. Naamini kitu kama hicho, kwa sababu sina wasiwasi, na haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Taqdimul mulaaba, yani ni kutanguliza mulaaba. Kwa sababu gani? Liyastariha qalbu zawja, ili kadhalika na moyo wa mke, mwanamke huyo upate kustarehe. Kwa sababu gani? Ukishastarehe wa yatayassar muraduha, atafikia katika kile kilele chake cha ubora. Sasa basi, kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametueleza kwamba tutangulize mulaaba? Kwa sababu kuna vitu vinavyoitwa atanassul. Atanassul ni ile mirija ya uzazi. Lau kama mtu atakuwa hajafanya kitu kinachoitwa mulaaba, basi mirija hile itasinyaa, na katika hali ikisinyaa mirija hiyo itashindwa kutoa fursa maalumu ya zile nutfa kwenda kukutana na kitu kinachoitwa albuwaidhatu nadija almunfasla minar rahmi, kwenda kukutana na kitu ambacho ni yai lilokuwa tayari lilotoka katika jihazi mar'a, katika sehemu ya tumbo la uzazi la mwanamke, ilikwenda kuungana katika sehemu hiyo na kusababisha kupatikana kiini cha mwanzo cha mwanadamu akiwa ndani ya tumbo la mama. Sasa ndio maana Mtume akasema upatikane mulaaba. Kwa sababu kipatikana mulaaba, mirija ile inatanuka, inakuwa tayari kwa ajili ya kupokea nutfa ili kwenda kukutana na buwaidhatu nadija, lile yai lilokuwa tayari ambalo lilotoka katika jihazi almar'a. Sasa hatari inakuja sehemu moja, ikiwa kama umulaaba hautafanyika, basi mirija ile inaweza ikasinyaa, na wakati ikisinyaa mirija hiyo inaweza ikaleta madhara makubwa na kusababisha kitu kinachoitwa alghaziratul gamida, maana yake zile hisia zilizoganda. Swali la kujiuliza ni athari gani ambazo zitakayemtokea mwanamama iwapo ihsasi zake zitakuwa zimeganda na kuwa katika mfumo wa hali ya baridi. Jana kaongea vizuri sana Sheikh Jaafari hapa, maneno mazuri mno, yani katika yale maneno ambayo yanamsababisha mtu kuwa katika hali ya baridi. Sasa hapa anasema ni madhara gani yatajitokeza kwa mwanamama iwapo hisia zake zitaganda na kuwa gamid, zikaganda na kuwa baridi iliyo kali. Kuna madhara ya aina tatu au aina nne ambayo yatajitokeza kwa mwanamama kama huyu. Jambo la kwanza kabisa, itatengeneza mfumo wa kupoteza zile ihsasi, maana yake hisia atakuwa hana. Na hili jambo tumeliona kuwa ni jambo la hatari sana katika wakati tulionao. Wengi katika kina mama wanasema hawahisi chochote wanapokuwa na waume zao, wanapokuwa katika chakula cha usiku hawana hisia yoyote. Ni moja miongoni mwa madhara tukanayo na suala hili la alghaziratul gamida, ambayo yanasababishwa na kitu kinachoitwa alittisalul jinsiyyi naqisin, mafungamano ya jinsia yenye upungufu. Ni yapi hayo? Twende kwanza kuangalia madhara ambayo yatakayempata mwanamke ambaye atakayekuwa hisasi zake zimeganda na kuwa katika hali ya baridi. Jambo la kwanza kabisa, ikitokea kama mwanamama huyu atanasa ujauzito katika hali ambayo yeye hana hisia yoyote, basi mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mtoto aliyokuwa dhaifu kiafya na kiakili pia.
Yani dhaifu sana kiafya na kiakili, kwa sababu ujauzito huu umetunga hali ya kuwa ihsasi za mwanamama huyo hazipo kabisa au zipo kwa kiwango kidogo mno. Ndio maana Mtume akasema fudhilatil mar'atu 'ala ar-rajuli bi 99 juz'an min al-ladha. Mwanamke amepewa 99% za ladha wakati mwanamume amepewa 1% tu. Waislamu tumswalieni Mtume. 99 kwa moja. Sasa jiulize wewe, hiyo moja yako unaionaje? Alafu kuna mtu anazo 99. Sasa katika hizi 99 wili upatikane mulaba, ndio ambao utakao kwenda kufanya kitu kinachoitwa ishtialul ghazir, kwenda kuzitia joto na kuzipasha na kuwa katika mfumo ambao unatakiwa, ili mtu ambaye baada ya kupatikana ujauzito isipatikane madhara kwa mtoto ambaye atakayekuwa tumboni kwa mama. Madhara ya kwanza tumesema, mtoto atakayezaliwa atakuwa dhaifu kiafya na kiakili pia, kwa sababu mimba imetunga hali ya kuwa mwanamama huyo hana ihsasi ya aina yoyote. Hili ni dhara la kwanza. Lakini madhara ya aina ya pili ni kwamba kama mimba itatunga kwa mwanamama huyo hali ya kuwa yeye haisi chochote, basi miongoni mwa hatari ambayo itakayojitokeza, anaweza akamzaa mtoto akiwa na upungufu wa baadhi ya maumbile yake. Bimaana anaweza akawa araj, akawa ni mtoto ambaye ni mlemavu katika baadhi ya maumbile yake. Ni moja miongoni mwa madhara tokanayo na wakati mimba inatunga hali ya kuwa mwanamama hana ihsasi yoyote. Lakini pia jambo la tatu, inawezekana kabisa akapatikana akazaliwa mtoto hali ya kuwa mwenye maumbile mabaya, na mtoto kuwa na hali ya kichwa kikubwa mno. Ni moja miongoni mwa mambo ambayo yanatokana na zile ihsasi zinapokuwa zimeganda na ujauzito ukatunga katika hali ya namna hiyo. Ndio maana Mtume akasema ya kwanza kabisa ni taqdimul mulaaba. Akasema mwanachuoni Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, cha kwanza taqdimul mulaaba, kwa kufatisha maneno ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ili zile ghazir nazo zifanye nini? Zipate joto ili zipande. Zile zitapopanda, maana yake kama mwanamama huyu atanasa ujauzito hali ya kuwa yupo katika sehemu yake ya ubora, maana yake mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mtoto safi ambaye mwenye afya ya kutosha kabisa, na atakuwa ni mtoto mwenye sura nzuri na mwenye maumbile mazuri kabisa. Basi ukiona dalili hizi, fahamu ya kwamba mwanamama huyo alinasa ujauzito hali ya kuwa yupo katika kilele chake cha ubora. Tumswalieni bwana Mtume. Hii ni adabu ya kwanza ya kabla ya kuingia katika habari yenyewe. Lakini adabu ya pili, anasema mwanachuoni huyu, adabu ya pili ambayo ni miongoni mwa adabu hizi za mwanzo kabla ya kuingia katika chakula chenyewe, adabu ya pili anasema muraatu halil jimaa. Yani mtu wenyewe inatakiwa achunge ile hali yenyewe ya kuingia katika habari husika. Yani haya ni masomo ya kabla. Inatakiwa achunge kuingia katika habari husika. Habari zenyewe ni vipi? Wala yaatiha zaujuha wa hiya barika. Wala mume asile chakula hicho akiwa pamoja na mkewe hali ya kuwa amepiga magoti. Hapa naeleweka vizuri? Lianna dhalika yashuku alayhi, kwa sababu kufanya hivi kunaleta madhara hasa katika sehemu ya tahta surra, chini ya kitovu. Ni miongoni mwa mambo ambayo yanaleta madhara makubwa mno. Kwa hiyo mtu achunge wakati huo wenyewe wa kuelekea katika chakula chenyewe. Muraatu halil jimaa. Lakini wakati huo huo, adabu ya tatu ya kabla, na kwenda haraka kidogo kwa sababu mambo yenyewe yapo kiundani mno. Sasa nakwenda haraka, lakini naamini watu wenye akili timamu hapa mnanielewa vizuri. Sinaeleweka vizuri eh? Waislamu sijasikia, naeleweka vizuri? Naam. Kwa hiyo katika hali namna hii, adabu ya tatu ya kabla, anasema mwanachuoni Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, adabu ya tatu muraatu wakti aljimaa. Sasa ni kuchunga ule wakati wenyewe kuingia katika habari husika. Maana hapa kuna kuchunga hali, alafu kuna kuchunga wakati wenyewe wa kuingia katika habari husika. Kuchunga kwa kufanyaje? Bitaawudhi wa tasmiya, kwa kusema a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kwa sababu lau kama hautasema maneno haya, bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema ya kwamba kama maneno haya hautayasema, basi shaitani hupenda sana kuja na kukaa katika dhakari ya mwanamume. Kwa hiyo wewe pale utapoanza kula chakula kile husika, basi yule shaitani ndo anakuwa wa kwanza kuingia kwa mkeo. Alafu kabla wewe hujafanya izal, kushusha habari zako, basi yule shaitani ndo anakuwa kwanza kushusha zile habari. Jambo ambalo mtoto atakayepatikana atakuwa silsila zake ni za kishaitani shaitani. Ndio maana akasema adabu ya tatu ya kabla, ya muraatu wakti aljimaa, ni kuchunga wakati wenyewe. Bitaawudhi wa tasmiya, kwa kusema a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kabla hujaingia katika habari husika.
Lakini huu wakati waktu aljimaa ni wakati gani? Yes, swali la kujiuliza. Yes, ala hili lina wakati maalum au ni wakati wowote? Hili ndo swali ambalo mtu unaweza ukajiuliza. Lakini majibu yake anajibu bwana mkubwa, bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema idha raa ahdukum imra'atan hasna fa a'jabatuhu falyati ahla fa innal budgha wahidun wa ma'aha mithlu alladhi ma'aha. Mtume anasema pindi mmoja wenu atapomuona mwanamke mzuri akawa amempendezesha, kamvutia mtu yule, basi cha kujinachotakiwa afanye mwanamume huyo, faliati ahala, aende haraka sana kwa mkewe. Sasa hapa haizingatiwi, je, wakati huo umemuona huyo mwanamke hasna, umemuona ni usiku, ni mchana, ni asubuhi au jioni? Majibu yanakuja kama ifuatavyo, kwamba swala hili halina wakati maalum, lakini kwa ushauri wa mwanachuoni Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, anasema swala hili kwa watu wa aina tatu ni lazima walifanye katika nyakati zifuatazo, ili wabakie kuwa katika hali ya siha ya uzima wenye kuendelea na wabakie kuwa na afya yenye kutosheleza. Watu gani hao? Anasema mtu wa kwanza ni mtu ambaye mwenye upungufu wa vitamin B complex, hivyo kusababisha mara kwa mara kuwa anakaukiwa na damu. Huyu swala hili kwake inatakiwa lifanyike ima kwa mwezi mara moja au mara mbili, kwa ajili ya kubakisha ule uzima wake na afya yake, kwa sababu ana hatari. Linapofanyika tendo hili linachukua vitu fulani fulani kutoka katika mwili. Kwa hiyo katika hali namna hii, huyu bana anatakiwa achunge mno. Mtu mwenye maradhi hayo ya upungufu wa vitamin B complex, akawa na tabia ile ya kukaukiwa kaukiwa na damu mara kwa mara, basi kwa ushauri, ushauri, maana ushauri una mambo mawili, kuna mtu kukubali au kukataa. Sasa anasema kwa ushauri, basi katika mwezi liwe mara moja au mara mbili. Lakini mtu wa pili, mtu mwenye maradhi ya siko seli, huyu mtu huyu inatakiwa naye ajitahadhari sana ndani ya thalathati ashhurin, ndani ya miezi mitatu. Inatakiwa huyu bana ajitahidi kufanya mara mbili au mara tatu kwa ushauri. Lakini mtu wa tatu ni mtu ambao anasumbuliwa na kifua kikuu kitokanacho na mapafu. Huyu kadhalika inatakiwa katika situ ashhurin, miezi sita, inatakiwa afanye sala hili mara moja au mara mbili, kwa sababu lau kama atafanya atakithirisha kufanya hivyo, itampelekea ule uzima wake kutoweka mara moja, na huenda ikawa ni sababu ya kuntakil ila jiwari rabbi, itakuwa ni sababu ya kuondoka katika uso huu wa dunia. Sasa basi, katika hali namna hiyo, anasema lau kama mtu yoyote ambaye atakayekuwa yeye hana tatizo la aina yoyote, huyu inatakiwa afanye sana kwa namna atakavyoweza. Lakini kwa ushauri, katika wiki inatakiwa afanye thalatha marat, mara tatu kwa ushauri. Nielewe vizuri Waislamu hapo. Kwa ushauri anasema anatakiwa ifanyike thalatha marat. Kwa sababu gani? Lau kama mtu atakithirisha zaidi mno katika hali ambayo bila mpangilio maalum, atapatwa na madhara kadha wa kadha. Mmoja wapo ndio pale utamuona mtu kijana mdogo anatokwa na mvi, basi ujue huyu bwana shughuli yake hatari. Ni miongoni mwa dalili ya kwamba huyu anakithirisha sana habari hizo. Lakini moja katika hatari zaidi kwa mtu anayekithirisha mno, moja katika hayo ni kwamba mtu huyu ataonekana anapungua nguvu, na kadhalika ule uzee utamnyemelea haraka zaidi. Yaani atajikuta anazeeka. Kule kwetu kuna mzee mmoja ambaye wazazi wetu wanatueleza historia yake, wanatuambia huyu bwana atasio mzee sana hivi kama jinsi mnavyomuona. Huyu bwana sisi hapa tulipo tunamzidi umri mara mbili, lakini yeye anaonekana ni mzee zaidi kutokana kwamba alikuwa anafanya habari hizo. Anatembea kwa mkongojo, tena ameinama kabisa hivi. Kasema huyu bwana alikuwa hatari sana katika zama zake. Anakuja kutazama katika dalili, kaona ala, kumbe ndo mambo yale yale. Tumswalieni mtume. Sasa tuwe na mipango maalum, sio kuliendea jambo ili mradi tumeliendea tu. Lakini pia hizi ni adabu tatu za kabla ya kuingia katika habari yenyewe husika. Lakini pia ndani ya habari hizi kuna adabu tatu ndani ya chakula chenyewe. Na hapa nitaomba niseme juu juu, alafu nitakwambieni ninyi Waislamu, na nikisahau mnikumbushe, nitakwambieni wapi mtazipata hizo adabu. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Naam. Kwa hiyo katika hali ya namna hii, hizi adabu tatu za ndani, anasema mwanachuoni kaunul juhdu birriyadha fi sumti wa tarafuk. Ningependa laba, lakini nitakuwa nimewaacha sana watu. Lau kama ningezungumza tu kwa lugha ya Kiarabu,
Lakini anasema kaunu aljuhdu birriyada fi sumti wa tarafuqi. Adabu ya kwanza ya ndani. Maana umeshafanya maandalizi tayari, mulaaba ushapatikana. Maana katika huu mulaaba kuna sehemu ambazo ni 17 mpaka 27 ambazo amezibainisha mwanachuoni Abdul Fattah, kazibainisha sehemu hizo. Kama utazigusa sehemu hizo, maana yake yule mkeo na wewe mwenyewe mtakuwa katika sehemu husika ambayo inayotakiwa. 17 au 27. Ambazo hizo sehemu pia nitakwambia ni wapi mnazipata. Tusemeni inshallah. Naam. Sasa huyu bana anasema kwamba kaunul juhd, adabu ya kwanza ya ndani ya habari zenyewe, kaunul juhd birriyada fi sumti wa tarafuq. Kwanza ipatikane juhudi, yani upatikane uchezeshwaji wa maeneo ya kati katika mpangilio maalum. Mpangilio gani huo? Siwezi kuutaja hapa, nitakwambia wapi ulipo. Tusemeni inshallah. Kaunul juhd birriyada fi sumti wa tarafuq. Adabu ya kwanza ya ndani ya habari zenyewe. Lakini adabu ya pili ya ndani ya habari zenyewe anasema at-tamahul inda buruzi shahawati hatta yastawfi ya inzaliha. Jambo la kwanza anasema, la pili anasema ni mwanamume kwanza. Wewe kama mwanamume at-tamahul. At-tamahul maana yake usiwe mpesi wa kushuka katika habari zako. Sijui mnaelewa vizuri hapo. Yani wewe usifike safari yako mapema wakati kuna abiria mwingine bado hajafika. Ni atamahul. Sasa wewe jiulize, mimi kama mwanamume nitafanyaje ili tamahuli ipatikane? Maana ukitazama katika 100% ya watu waliooa, wanamume waliooa, ni watu watatu tu ndio ambao wanatekeleza haki za wake zao katika uhakika. Watu watatu tu. Na hii inatokana na kwamba watu kabla hatujaingia katika neno lenyewe la ndoa, hatupati semina kama hizi ambazo zitakazo tufunza na tupate kuyafahamu mambo kiundani, ili tusitoe fursa na mianya ya wake zetu kwenda kukutana na wahuni huko nje, kama alivyosema Sheikh Jafari siku ya jana. Kasema vizuri sana. Kwa hiyo miongoni mwa mambo maalum kabisa, mambo maalumu kabisa, inatakiwa mwanamume ajue namna gani atatamahal, atakuwa hawezi kufika haraka haraka. Sasa ukishajua habari hizo, ili na yeye kwanza mkeo na yeye afike, ili kipatikane kitu kinachoitwa ikhtilaja. Ikhtilaja maana yake ni wewe na mkeo nyote mnafika safari yenu pamoja. Katika hali ya namna hii, yurithul mahabbata fil qalbi. Kama kikifanyika kitendo hiki na mkeo akafika safari yake kama inavyotakiwa, basi kitu hichi kinatengeneza mapenzi mazito mno ndani ya moyo wa mwanamke. Ndio pale utaona anakuwa na wivu kweli. Ukichelewa tu dakika mbili, wewe ulikuwa wapi? Ndivyo inavyotakiwa. Lakini sasa unakuta mtu hana habari hizo, yeye ni haraka haraka tu kama dajaji na duke vile, sasa mtihani mkubwa. Mtihani mzito, lakini haya ukiyafahamu mambo yatakwenda katika mustawa wake. At-tamahul. Sasa jiulize wewe, hii tamahuli inapatikanaje? Nayo pia ipo wazi mno, siwezi kuitaja, lakini nitakwambia wapi tamahuli inapatikana. Semeni inshallah. Kwa sababu hapa kuna watoto bado hawajalala mchana kwa upe size. Lakini sasa hii ni adabu ya pili ukiwa ndani ya habari zenyewe. Na kwenda haraka kidogo. Lakini adabu ya tatu ukiwa ndani ya habari zenyewe usika. Adabu ya tatu anasema ni kufanya haraka kutoa ile habari yenyewe usika, antena usika ile, inashika mawasiliano ile. Ni kufanya haraka kuitoa inda ihsas bima iha, pale mtu anapohisi labda katika sehemu usika kumekuwa na mlindikamano wa maji maji yaliokuwa mengi. Kwa nini afanye hivyo? Kwa sababu kama ataacha katika mfumo wa namna hiyo, utapoteza ladha baina yake yeye na mkewe, na kama ataacha katika hali hiyo, itapelekea ile antena kusinyaa na kuwa ndogo mfano wa kidole. Haya ni katika mambo ambayo yameelezwa na wanachuoni wakubwa kabisa wa hadithi. Mimi nanukuu tu. Kwa hiyo katika hali namna hii, inatakiwa baada ya kufanya habari hizo, mahala husika na penye heshima na adabu pasafishwe maalum, alafu ndio habari ziendelee. Hapo kila mmoja atakuwa katika sehemu yake husika. Adabu tatu hizi ndani ya habari zenyewe. Nakwenda haraka maana ni pana hizi, lakini nakwenda haraka na siwezi kwenda in deep zaidi kwa sababu kama hizo ambazo tulizozieleza. Lakini pia baada ya hapo, sasa tunakwenda adabu tatu za mwisho, ambapo hapa ndiyo sehemu ya lengo. Namna gani utampata mtoto wa kike au wa kiume au watoto wawili pacha kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio nakwenda sasa katika sehemu ya lengo la mada. Sehemu ya lengo la mada
ni sehemu ambapo katika hizi adabu tatu za mwisho, ambayo adabu ya kwanza, baada ya kuwa mume na mkewe wamekushakula chakula cha usiku vizuri kabisa, ikafikia mahala kila mmoja kashiba vizuri kabisa, kinachotakiwa kwa mwanamume amru zauja liyanama ala shiqihi al-ayman, amuamrishe mke alalie ubavu wake wa kulia, ikiwa kama anataka kwa tendo lile kama litasababisha kupatikana ujauzito, basi mtoto awe katika tumbo la mama huyo awe ni mtoto wa kiume. Lakini analalia ubavu wa kulia kwa muda gani? Analalia ubavu huu kwa muda usiopungua 15 dakika, dakika 15. Ukifanya habari hizi, kisha baada ya kushiba kabisa ukamwamrisha mkeo alalie ubavu wake wa kulia kwa muda usiopungua dakika 15, basi kama tendo hili litasababisha kupatikana ujauzito, basi mtoto atakayekuwa ndani ya tumbo la mama atakuwa ni mtoto wa kiume. Kwa nini tunasema mtoto atakuwa ni mtoto wa kiume? Kwa sababu kuna vitu vinavyoitwa jurthumatun manawiyatul unthawiyya wa jurthumatul manawiyatul dhukrawiyya. Yani kuna vitu vinavyoitwa, nyinyi kwa lugha zenu mnaita X chromosomes and Y chromosomes. Katika lugha zenu mnaita, mimi sizijui hizo. Sasa katika hali namna hiyo, jurthumatul manawiyatul dhukrawiyya wa jurthumatul manawiyatul unthawiyya. Kama mwanamama atalalia ubavu wa kulia, maana yake jurthumatul manawiyatul dhukrawiyya zitakuwa mbele na hata faster zaidi, ili kwenda kukutana na kwenda katika sehemu ya jihazil mar'a, sehemu maalum ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa ili hapo mimba iende kutunga. Kwa hiyo kwa kuwa itaingia ile jurthuma ambayo ni asili ya kiume, basi ikifika pale ikakutana na kitu kinachoitwa buwaidhatun nadhija, yani lile yai lililoiva, basi itasababisha kupatikana ujauzito ambao utakaokuwa ni wa mtoto wa kiume ndani ya tumbo la mama, kwa sababu akilalia ubavu wa kulia zile za kiume zinakuwa faster zaidi kuliko zile za kike. Dakika 15. Haya ninayokueleza, fanya majaribio alafu siku moja utaniambia. Lakini kama unataka mtoto wa kike, basi natakiwa wewe mume, baada ya habari usika, umuamrishe mkeo alalie ubavu wa kushoto. Dakika wa muda gani? Atalalia ubavu wa kushoto kwa muda dakika 30. Kwa nini analalia hivyo? Kwa sababu zile jurthumatul manawiyatul unthawiyya, yani zile chromosomes ambazo ni asili ya kike, zitakuwa faster zaidi kwenda kukutana na jihazu, katika jihazi mar'a, kwenda kukutana na yai ambalo lililoiva lilikuwa maalum kabisa kwa ajili ya kwenda ili kupata na kutunga ujauzito. Katika hali namna hii, kama tendo hili litasababisha kupatikana ujauzito ndani ya tumbo la mama, maana yake mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mtoto wa kike ndani ya tumbo la mama. Lakini nitamalizia kwa pacha wa kike na wa kiume, alafu kungine inshallah tutamalizia katika jitimai zifuatazo. Tusemeni inshallah. Naam. Ndugu zangu Waislamu, ama yeyote yule ambaye anataka watoto pacha wawili wa kike na wa kiume kama mimi, maana mimi nao pacha wa kike na wa kiume, na nilitumia kiukamilifu somo hili mimi na mke wangu, wallahi mambo yalikuwa mazuri sana. Alafu ndani ya somo hili nikwambieni siri yake, linaimarisha mno ndoa, maana imefikia mahala mimi nampenda kweli mke wangu, sio siri, na yeye ndio hivyo hivyo. Allahu Akbar, tumswalieni bwana mtume. Ukijua mambo bwana si mchezo. Ndugu zangu Waislamu, ama kama unamtaka mtoto wa kike na wa kiume, pacha hawa wa kike na wa kiume, tuna hiari ya kuchagua. Sasa kama unataka pacha wa kike na wa kiume, baada ya habari zote kumalizika, kinachotakiwa wewe kama mwanamume, umuamrishe mkeo alalie tumbo lake katika muda usiopungua 60 dakika, dakika 60. Yani akishalalia tumbo lake katika muda wa dakika 60, kwa sababu gani analalia? Kwa sababu jurthuma zile ambayo ni manawiya, dhukrawiya na unthawiya, zote zitakuwa sambamba katika kwenda zitakuwa faster sambamba katika kwenda kutana katika jihazi ile, ili kwenda kutana na yai ambalo lilikuwa tayari. Katika hali namna hii, basi mwana mama huyu, kama tendo hili litasababisha kupatikana ujauzito, ujauzito huu ambao utakuwa ndani ya tumbo la mama huyo utakuwa ni ujauzito wa mtoto wa watoto wawili pacha, ambao ni wa kike na wa kiume. Na haya ninayokuambia ni watu 17 ambao tumefanya majaribio, kila mmoja alikuwa anasema nataka wa kike na wa kiume, 17 wote tumefanikiwa. Na kuna watu ambao walikuwa wanataka wa kike, maana kuna watu walikuwa wamepata watoto wa kike tupu, sasa wanataka wa kiume, na wengine wakawa wamepata wa kiume wanataka wa kike, wamepata kama jinsi ambavyo walivyokusudia. Jumla tumefika watu 33 ambao tumelifanyia kazi somo hili na tumefanikiwa kama tulivyokusudia, kama jinsi ambavyo tulivyokusudia. Kwa hiyo na wewe kama Muislamu,
na kueleza kwamba somo hili nenda kalifanyie majaribio, alafu utaniambia habari hizi katika uhakika na ukweli wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo katika hali ya namna hii, baada ya kuwa tayari mkeo ima amelalia ubavu wa kulia au kalalia ubavu wa kushoto au kalalia tumbo lake, basi ni vema mume amshike mkewe, alafu aseme maneno haya fil qalbi, moyoni, maana wakati ule utakuwa tena hauko sawa, eh? Unanielewa vizuri, eh? Aseme maneno haya moyoni tu, sio lazima atamke. Aseme moyoni mwake, aseme maneno haya: alhamdulillahi alladhi khalaqa min alma'i bashara faja'alahu nasaban wa sahara wa kana rabbuka qadira. Maneno haya anamsemea mkewe wakati amelalia ima ubavu wa kulia, ima ubavu wa kushoto, ima amelalia tumbo lake. Maneno haya kama ukiyafanya hivyo, basi wewe utampata mtoto wa jinsia uitakayo. Adabu ya kwanza ya baada ya tendo. Adabu ya pili ya baada ya tendo, inatakiwa huyu mwanamume huyu baada ya kuwa tayari amekishamuamrisha mkewe, adabu ya pili ya ndani ya tendo, ya baada kabisa ya tendo, inatakiwa achukue udhu mke na mume. Baada tayari mshamaliza dakika zile 60 ishapita au dakika 30 au 15 tayari, sasa chukueni udhu. Na ikitokea kama mnataka kurejea tena, basi zitaarishwe zile sehemu maalum za starehe, zitaarishwe zile. Ni miongoni mwa mambo ambayo mazuri sana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuna hatari moja sasa hivi limekuwa ni tatizo kubwa mno. Tatizo la kwamba fukudanu, yani ule ukosaji wa mtu kukosa kupata watoto, limekuwa ni tatizo. Nimeona watu wengi sana wanaoa na wanataraji kupata watoto, lakini mtihani unakuwa mkubwa. Hili ni tatizo kubwa mno. Sasa kuna vitu visivyopungua 13 vinaweza kusababisha mambo kama hayo. Na vingine vitu hivyo unaweza ukavisababisha wewe mwenyewe kama mwanamume au kama mwanamke. Una uwezo wa kuvisababisha vitu hivyo ikawa ni sababu ya wewe ukawa tabu kweli kushika ujauzito. Lakini vitu hivyo mimi nitavitaja vichache sana, alafu vingine nitakwambia Muislamu wapi tunaweza tukavipata ili kujifunza kwa ukamilifu na kwa undani mno. Semeni inshallah. Moja katika hayo, kuna vitu vinavyoitwa buruda tu fil farj. Alisema habari za jana Sheikh Jaafari hapa. Yaani kuna ubaridi katika sehemu maalum za starehe. Kama ubaridi huo ukiendelea mno, una uwezo wa kusababisha kitu kinachoitwa uqmun au uqrun, ukasababisha ugumba au utasa. Ule ubaridi ukiwa mkali mno katika sehemu, unaweza kusababisha ugumba au utasa. Ni moja katika mambo ambayo yanasababisha na kuleta hatari mno. Lakini jambo la pili, kuna kitu kinachoitwa lahmu zaidi fil rahmi, yani kuna nyama fulani inakuwa imezidi katika sehemu ya mdomo wa kizazi. Sasa ile nyama unaifanyaje wewe ili ipate kuisha au ipate kuondoka? Mafundisho yashafundisha bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sasa katika hilo ni miongoni mwa dalili la pili ambayo inasababisha hawa wanandoa kuwa na wakati mgumu sana pale wanapohitaji kupata mtoto. Pia kuna kitu ambacho kinachoitwa inqilabu fil rahmi, yani kizazi kinaweza kikageuka. Asa hapa utakwenda Ulaya, utasafishwa mirija, yatafanywa ya kufanywa, baada ya muda wa dakika 10 mirija inasinyaa, inarejea kama ilivyokuwa. Nini kifanyike? Ni lazima urejee katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nusura itapatikana kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni katika miongoni mwa mambo hayo. Lakini kitu kingine kinaitwa ma'un asfar, kuna yale maji ya njano. Yaani natakiwa mtu awe na tabia kujichunguza mwenyewe. Kama unatokwa na maji yenye asili ya njano, basi ujue kama ni mwanamume, basi ujue ndani ya hayo ambayo yanatoka kuna vitu vinavyoitwa jarthumatun manawiyatun ghairun hayya. Yaani zile chromosomes zinakuwa si hai, zina matatizo au zinawezekana zikawa zina ugonjwa ambao zinaweza zikafa wakati wote. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo utamzingishia mkeo kwamba mke ndio ana matatizo, mimi niko sawa sawa, kumbe wewe ndio mwenye matatizo makubwa. Lakini yote haya hayakuishia kuwa ni matatizo tu alafu yakawa hayana mwelekeo wake, yani kwamba Mungu na mtume wakawa hawakuelekeza watu wafanye nini. Wote wameea Mwenyezi Mungu na mtume ametuelekeza, lakini sisi binadamu tumekuwa wagumu katika kuyatekeleza mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ningeomba ndugu zangu Waislamu, haya ambayo tumeyazungumza hapa tuyachukue kama mafundisho, ambayo mafundisho haya kwa kila mmoja kwa wakati wake na muda wake ayafanyie kazi, ili imani ipate kuthibiti na kuingia katika moyo wake, ya kwamba kumbe yaliyosemwa na Mwenyezi Mungu na mtume yanathibitika hapa duniani na kesho akhera atakwenda kuthibitika kama yalivyoelezwa ndani ya Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri katika hali ya mada hii
Laba niwafahamisheni tu hizo habari wapi zinaweza zikapatikana. Waislamu, bahati mbaya, nasema bahati mbaya kwa sababu naona Waislamu ni wengi sana, vitabu hivi vinavyoitwa utampataje mtoto wa kike au wa kiume au watoto wawili pacha kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninavyo vichache mno, vipo kopi 28 tu. Na hizi kopi 28 kwa sababu huko mahala nilipotoka, yani huko Mnampula, tulikuwa tunafanya muhadhara. Kwa hiyo kuna wenzangu ambao wamebaki, hata hivyo leo hii inatakiwa mimi niondoke. Nitapoondoka baada ya kufika Dar es Salaam nifanye utaratibu kama nitapata usafiri, na kama nikikosa basi itabidi kesho niondoke ili kuelekea Mtwara, ili kesho nichukue gari niende boda nivuke niondoke nende huko Mozambiki kwa ajili ya kwenda kuungana na wenzangu. Kwa hiyo naombeni ndugu zangu pia mniombee dua, na kadhalika nami nitawaombea dua Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na wanusuru kutokana na kila aina ya shari. Kadhalika mashehe zangu hawa, maamiri zangu hawa, ambao inshallah namuomba Mwenyezi Mungu awape umri mrefu sana ili waendelee kuyafanya haya na sisi tupate fadhila kupitia wao baada ya kuandaa sehemu kama hizi. Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri inshallah. Lakini pia ningependa nikumbushe kwa uchache mno, katoka hapa kuongea shekhe wangu, mwalimu wangu, rafiki yangu Sheikh Dr. Rashid Pilingu, kaongea vizuri sana katika masala mazima ya uwanga. Lakini pia vile vile ningependa kuwafahamisha hawa watu ni hatari sana. Yani kila mwanga yote ni mshirikina, na kila mshirikina yote atakwenda wapi? Motoni. Jamani, naomba sote tuseme kwa pamoja, wachawi wote watakwenda motoni. Jamani, mnaogopa? Hapa hakuna wachawi. Semeni wachawi wote watakwenda motoni. Sasa watu wao wanatengeneza aina ya sumu inayoitwa Thailand, inatengenezwa na vitu hatari sana. Sikiliza sumu hiyo. Hawa mabana huwa wanatengeneza aina ya sumu ambayo inaitwa Thailand. Hawa watu huwa wanachukua miongoni mwa madhara hatari mno. Huwa wanachukua aina ya kila hiliki laki moja. Zile hiliki si mnazijua? Mnaweka katika chai ili ipate kunukia iwe na harufu nzuri. Katika kila hiliki laki moja ipo hiliki moja inakuwa ni hatari katika afya ya bin Adam. Sasa wao mabana hiliki hiyo sifa yake inakuwa ni kubwa iliyosinyaa. Hasa watu kutokana na ufedhuli wao, na ndio maana bila shaka wala wasiwasi kama hawataacha wataingia motoni, tena katika moto wenye ulio mkali mno, kwa sababu wanayoyafanya ni mazito na ni makubwa mno. Tulikuwa Shinyanga tukifanya hadhara, nilitoa mada nikaongelea aina ya sihru dharra ambao Mungu kaueleza katika 102 katika 202 Qur'an, uchawi ambao una tabia ya kuozesha viungo vya mtu hali ya kuwa mwenyewe akiwa hai. Nyinyi mnaita kansa, ni miongoni mwa hatari sana. Wakati nikizungumza mada hiyo, walipatikana watu watatu, walisogea wakaja kutokana na indhar ambazo nilizozitoa na kuwahofisha watu dhidi ya mabaya wanayoyafanya, kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu itakuwa kali sana juu yao. Walinifuata wakaanza kuniuliza maswali kama yafuatayo: wewe kijana, masala haya unayaeleza na unaonekana unajiamini mno, je, wewe unajiamini vipi mpaka unaweza kuyaeleza mambo haya? Nikamwambia inshallah kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ninamtegemea yeye, naamini hakuna yote ambaye atakayeweza kunifanyia madhila. Yule bana baada ya kusikia maneno haya wakasema, bana sasa sisi tuna jambo la siri tunataka tukwambie. Nikamwambia naam. Wakasema kwamba watu watatu hao wakasema kwamba bana sisi kama sisi haya mambo uliyosema yote ni kweli, na kweli sisi tulikuwa tunafanya, lakini sasa hivi tunachukua ahadi kwako na kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tunaamua kuachana na habari hizi. Je, Mungu atatusamehe kweli? Nikamwambia naam, kama mtaacha kweli kwa ikhlas Mungu atawasamehe. Lakini nikawa na hofu, kwa nini wao wamesisitiza Mungu atatusamehe kweli? Kambia naam, hebu kwanza niambie tatizo lenu nini mpaka mnahisi labda Mungu hawezi kuwasamehe katika yale mliyofanya. Akasema naam, tumefanya madhara makubwa mno kwa watu, na hata hivyo kuna baadhi ya watu wengine ambao tayari mpaka sasa hivi tunawafahamu wako vitandani. Yote haya yanatokana na sisi. Nini tatizo? Hawa mabana huwa wanatengeneza sumu inayoitwa Taila. Yani kuna Taila na Tiwala. Tiwala ni dawa zile ambao kina mama wanafanya kuwafanyia waume zao wawapende. Alafu Taila ni sumu hatari mno ambazo Mwenyezi Mungu akipenda inshallah tutakuja kuzizungumza katika ijtimai zingine. Semeni inshallah. Yaani zile sumu ya Taila akishachukua habari hiyo
alivyokuwa ni mtu hatari ambao hafai kabisa na anafaa kulaniwa katika kila kona na katika kila lugha. Ama bwana huwa anachukua kitu kinachoitwa surra, kile kitovu cha mtoto mdogo kilichokaushwa vyema, alafu anachanganya na vitu na aina ya miti miwili inaitwa hanjar na faijal. Miti hiyo sihitaji kwa Kiswahili kwa sababu wapo watu wanaweza wakafanya majaribio kama mtihani kwa watu wengine. Kwa hiyo wakati wakichukua tena miti hiyo, nimeiona mingi mno wakati tunakuja huko, hatari sana. Sasa hiyo miti wakishachanganya na balaa zao, tayari inatokea aina ya sumu inayoitwa taila. Sumu hiyo ndio bingwa kutengeneza maradhi ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe ukiwa nyumbani umekaa pale umeshatayarishwa chakula na mkeo, unakula pale, anakuja yule sahir, yule mchawi, katika hali ambayo wewe humuoni katika macho ya kawaida. Maana wana aina ya uchawi inaitwa khufiyatu an ayuni, ambao mwalimu wao ni sheitani, ambao huyu mwalimu wao sheitani. Mungu anasema katika 7:27 Qur'an, innahu yarakum huwa wa qabilu min haythu la tarawnahum. Yeye sheitani na wafuasi wake na wanafunzi wake wanawaona ninyi katika hali ambayo nyinyi hamuoni katika macho ya kawaida. Sasa anakuja pale wakati wewe umekaa nyumbani unakula, hauna bismillah, hauna chochote katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wewe pale wakati unakula, anakuja anaweka sumu ile pale. Wakati utapokula chakula hicho, utakaa siku 11 mpaka 12, utaanza kuumwa maradhi ya ajabu ajabu. Ndio pale wana uwezo wa kutengeneza mfano wa maradhi kama unavyouona ukimwi, na hata ukienda katika vipimo utawaambia unao. Kumbe bingwa alishakaa pembeni, najua huyu ataondoka baada ya muda fulani. Sasa hii ni hatari. Kadhalika nina vitabu pale ambavyo hivi ndio kidogo vinafikia kopi 50, vinavyoitwa bakora 13 kwa wachawi na uchawi wao. Hizo ni bakora tu, fimbo tu hizo. 13 kwa nani? Kwa wachawi na uchawi wao. Kwa hiyo inshallah, ndugu zangu Waislamu, na vingine vitatu mtaviona hapo inshallah katika wakati huu wa mapumziko inshallah. Tutakwenda pale, kila mmoja achukue juhudi za maksudi. Vile vitabu vya utampataje mtoto wa kike au wa kiume, yani kila mmoja achukue juhudi za viko 28 tu, 27 28 kama hivyo. Kwa hiyo ina maana wewe ukiwa 29 utakuwa umekosa. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hey, takbir. Yamani habaris. Yaani kuna mambo utafinu ndo kwanza umefufuka haya, kama ulikuwa huishi duniani. Rasi raha jamani. Yaani elmu ndo maana yakaambua elmu bahari. Maana kuna vitu vikizungumzwa kwanza unaanza kuleta istighfari, kumbe hujazama huko. Huelewi, na ndio maana ukaambua kwa kila alim kuna alim zaidi. Jamani, mimi Sheikh Yusuf, ingekuwa tu si kwa dhulumu watu wa Msumbiji, ningemwambia katuachia katikati Sheikh. Kwa sababu kuna mambo kayazungumza ili amalize awahi safari. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu akutujalia aende safari yake salama, na Mwenyezi Mungu atujalie jitimai nyingine tuwe naye. Na hivi ndivyo raha jitimai. Akitoka huyu unasema da, kutakuja mwingine kuliko huyu. Na akimaliza yule naye mwingine ndio hivyo hivyo. Si ndio jamani? Kwa hiyo faida ambazo tumepata, yani speech aliyotoa Sheikh Mselem tulikuwa inatosha tufunge jitimai. Kwa lile tu. Sisi tumefahamiana jamani. Halafu akaja Amiri Nyundo. Kwa yale aliyozungumza tu ilikuwa jitimai inatosha. Baadaye tukapata Sheikh Nurdin Kishki. Naye akaogelea vya kutosha. Bahati nyingine tukapata Jafari Abdulrahman. Alhamdulillah. Nazungumza hivi watu nawakumbusha wakae na kumbukumbu. Sasa kafika nyumbani, jitimai ilikuwa waacha tu bwana wewe. Kumezungumzwa ni wanasema hao. Hatari kwa kweli bwana. Nini sasa faida? Wewe ukuepo wewe. Lakini malaika walikuwepo. Faida gani sasa? Na ndio maana Sheikh Yusuf alivyozungumza mwanzo watu wawe na kalamu na karatasi, lakini hatari lokuwepo shekhe, na mimi mwenyewe muhusika, sina karatasi, sina kalamu, na wengine nako ndio hivyo hivyo. Sasa bahati nzuri tu hivi vitu vina rekodiwa. Fanya jitihada upate kopi, na zinapatikana nyuma kule, na wengine wale wa Dar es Salaam wanaweza wakazipata maduka dukani kwa sehemu Mtoro pale, na utapata faida kubwa iliyopatikana katika jitimai hii ya paje. Walai jamani, raha si raha. Raha si raha. Yaani hivi sasa hivi ukiambua jitimai imehairishwa, umekosa nini Sheikh? Mwenyezi Mungu
atujalie kila la kheri. Na muda huu kwa sababu tangu saa kumi, tangu saa nane watu wako macho, kwa muda huu tutakuwa na mapumziko, ila tuna Sheikh Musa Juma tumemwona kwenye barza kanzito yupo na ukiona Said Nyange na Sheikh Yusuf kama utaona.